combani objection yake labda kama product zangu ni ya blue. Umeelewa? Yeye anapenda rangi nyeusi. Umeelewa? Au anapenda rangi ya njano. Umeelewa? Hasa unaambia Mr. James, hivi nikupatia rangi ambayo ya njano. Yeah, are you going to commit to buy from me? Good example ni kwa hao wanauza nini? Hizi mashine hizi za biometric. Kuna objections za food zina raise sana nyingi. Unakuta mtu anakwambia kwamba sisi malipo yetu sio tunalipa baada ya ngapi? Siku 30. Simeelewa? Hatulipi cash. Simeelewa? Hatulipi immediate. Simeelewa? On spot. Kwa hiyo kama yeye anataka kuuza on spot, simeelewa? Sisi tutakuja hivyo. So sawa? Kwa hiyo naomba kwamba kama mnaweza mkakubali kwamba kuwalipa baada ya siku 45 au siku 30, je, mtakubali? Hiyo ni moja ya objection mteja ni raise. And then unakuja hapa unampa unatumia ishara ego clause. Umeona kama kuna element ya objection. Simeona unaambia kwamba je, niki Mr. James, je, nikupatia 3 month au 1 month. Simeelewa au siku 45 ya wewe kuweza kulipa. Kwamba there's no problem for us. Kwa je wewe utaji commit? Simeelewa? Je utaji commit? Wewe mwenyewe ndio raise zile objection afa ndio unaambia yes nikifanya hivyo hiyo itakuwaje. So automatically kwa sababu mteja ni nani? Mteja ni mtu ambaye unalinda mtu ambaye mwenye activity mam. Simeelewa? Anakwambia yes. Why not? Why not? Simeelewa? Ukifanya tena sasa hivi ndio unaji commit sasa hivi. Sisi kama umeelewa? Melo jamani. Kwa hiyo sharp wave inatumika kwenye namna hiyo kwamba ya closing. Sorry. Yes. What is the client that can raise objection ambayo you cannot accommodate? You cannot accommodate. Yeah, na kwamba yes objection which you cannot comply with it and na kwamba sasa iko pale side kama hiyo. Hiyo itabidi utumie clause nyingine ambayo nitaizungumza. Yes, hiyo inabidi utumie clause nyingine ambayo nitaizungumza baadaye. Na kama ulipata experience. Yes. Something yangu moja ni finance. Yes. Nilikuwa nimejua kwamba nataka kwenda. Yeah. Wali kamuita akaja hapa. Yes. Yes. So we had a meeting, very long meeting. Akaja na that issues. Akaambia, the reason was I want to move kwa sababu ya interest. Kwa hiyo nikazungumza, nikamwambia, nitaadjust, lakini are you sure you kwamba nitaadjust? Nitaendelea na relationship. Akasema, I know that it's true. Sikufika kwenye expectations zake lakini finally tukagree. Kwa sababu nilikuwa namhitaji nikatoka hapo briefly, nika move, nikaenda kwenye finance pale, tukafanya discussion kila kitu, nikamaliza, nikamwacha naendelea na process nyingine. Yes. Lakini mtu tu nipate information, nikasema let me try to approach this guy. Okay, kwa nikamwita. Lakini the biggest objection kwa nayo nilikuwa naona it was a very too interesting. And for me I said okay, I think I can solve this. Yeah. So nilikuwa na kwa mandate ya kufanya hivyo. Yeah. Lakini coming back to listen, maybe could be you are at a level where you can make this decision. I think there are different ways you can use to address it. One is okay, you communicate with the management and look at the speed come on a number of ideas. And the second, hata kama tuweza kuaddress, tukasema okay, we use a different technique, like the message we
sababu pia hizi objections na resistance lakini kipa kwa business kuweza kufanya decisions perhaps every week before you are encountering an issue in the market you come back tunaenda kwenye ofisi tuna retreat kidogo tuna reflect tunasema why are we going to be different so that's what I learned from this client they call you transaction and about the client basically nilikuwa naona we are losing this client yeah I think I can get this client to bring the game back okay upo sahihi kabisa katika objection kama hiyo ilikuwa nasema kwamba kuna objection the close nyingine ambayo ina reach na sharp angle lakini sio sharp angle simeelewa yaani ukifananisha hivi unaweza kutia sharp angle sio simple refu lakini si sharp angle simeelewa kwa hiyo it needs some nini trick ambayo unaweza kujibu sawa so nadhani daktari amejibu vizuri sana na nilipenda sana hizo majibu nyingine ni testimonial close testimonial close testimonial close hii unatumia wateja ambao unajua hata kama kanisani makanisani unajua unajua kwamba kinachofanya special kwa masuala ya kanisa ya kisasa kwamba kuweza kuingiza wengi sana kwamba zile success story sawa Successful stories zinafanya kwamba nilikuwa naumwa sunini, nikaja nikasikia siku kwenye TV, nikaangalia, nikaja siku hapa, nikaombewa and then nasema nipata uponyaji, namshukuru Mungu. So umeelewa? Ile ukiweka kama testimony, ile inakuwa na mtu ambaye yuko mbali je kwata kunini kuona kitu kama hiyo au amekitazama tu kwenye TV, lazima aje kushaki. Sawa? Kwa hiyo kwenye biashara ndio hivyo hivyo jinsi ilivyo. Testimonial ni kitu ambacho kizuri sana. Especially kama watu ambao mnauza mnauza huduma ya mikopo. Watu ambao mnauza huduma ya mikopo, testimonial ni nzuri sana. Kuna mtu alianzia chini kabisa, then ghafla sasa hivi kuna success story ambayo mwapandisha kwenda juu. Sawa? Kwa hiyo mtu akiona zile kwamba anakuwa na nini, ni rahisi kwamba nini kwamba close mwenyewe automatically. Sio umeelewa? Lakini how this close inafanya kazi? Hii close inafanya kazi kwa kutumia watu ambao client ambao wako happy. Sio umeelewa? Wako happy and successful. Wengine wako happy and they don't complain at all. Sio umeelewa? Huruma ambao wamezipata. Sio umeelewa? Wewe kama muuzaji ambaye unauza hapa biometric, sio umeelewa? Au umeuza hapa mkopo au hapo umeuza training. Sio hivyo? Unamuuliza mteja kwamba una mtu mwingine unahisi kwamba solution yetu kwa maeleza kamfaa kaweza kutatua changamoto au changamoto zake. Sio umeelewa? Kwa unamuuliza mteja hivyo. Mteja ambaye yuko happy atakupatia namba za simu, atakupatia simu namba zao, watu gani ambao wapo and then atapigia na simu na yeye mwenyewe. Sio umeelewa? Atapigia simu bwana Mr. Bruno. Bwana niko na Mr. Deo hapa. Huyu jamaa bwana ana mambo haya na haya na haya na haya. Ana mambo billboard. Bwana nimetumia na billboard yake ameletea matokeo mazuri sana. Nataka kwamba nikutanishe naye ili uweze kufanya naye biashara. Najua na wewe biashara yako unataka kwamba utangaza kama ukiniambia. I don't know whether mteja anakuwa yule ambaye ndio maana kuna umuhimu kama wewe uko ikiona cha mauzo. Kuna umuhimu sana. Hiyo lazima kwamba kutengeneza happy client. Kama utengeneze happy client, ni ngumu sana kukujitatumia na jimu market sana. Sio umeelewa? Na utapoteza wateja wengi. Sawa? Kwa sababu wale wateja ambao wanakuwa happy at the end of the day, unaelewa? Wao ndo wanakuuzia kwa watu wengine. So, interest money close, ukienda kwa mteja ambaye tayari amekuwa connected na mteja mwingine, ni rahisi kwa kufanya naye biashara tu kwa sababu tayari umeshapewa kwamba ushapewa testimonial, kwamba umeshasikia success story kutoka watu wengine na unaona wanadamu wako selfish. Kwa hiyo sana mimi nataka pia simeelewa kwa hiyo inakuwa ni rahisi sio hiyo kwa meza mkaitumia direct au indirect sio hiyo indirect baada ya kutumia hata zile video ambao hapo ni video za zenu kazi tengeneza kukaeka maybe kwa mimi kwa radio and then tax status mode ilikuwa na tumia simu ilikuwa nianza kutumia Airtel money kwa
baada ya kuweza kufinya Jerumani naweza kukopa laki tano elfu hamsini. Baada ya kukopa elfu hamsini nikaanza kufanya biashara yangu ya kuuza dagaa. Unasikia hiyo story kama hizo kwenye radio eh? Zile ni testimony ambazo nataka kwamba yaani ku close kwa watu indirect. So sawa sawa, umeelewa jamani? Umeelewa vizuri eh? Zile ni close na namna hiyo ambazo za kuweza ku close kwa watu indirect.